Aya ndaru ukanza tahiyatu nne ndi swala ya maghrib ngabwa uzisaba la karejeze numero telefoni bako ajahi warenga iwanzu ya behele swala la hahe 07 amrejezo iwanzu ya behele swala la hahe 07 eshelele le swala za husetumu ya ramadhani gizo muhimu eni darasarjo kufanya waduka 5 minuto muizone rejibu ima swala hani 07 53 amrejezo 07 53 amrejezo tena 07 07 surchauffe de téléphone votre téléphone en surfaute ye téléphone tena bessayé assalamu alaykoum wa rahmatoullahi wa barakatou mjour samia ka ila telefoni ya S9 furidi andisaze mushkila ya he bateri nge tsungwa mbangi yosho iparia hamku alafu nge tsungwa itso jizima direct kamjuru sami aizo ngar johandisa edara savasa resari ifanye parti numero e karjaka nzare kupe sha iji kupe wiyo aizo orti change telefoni garumi yao telefoni nroji ya wonga bidio Zentu zinu rido kaswiri, besenga rjuru minye telefoni normali inu ya Hawaii, ranzo mwandu. Imana, rkanzari rumie S9, jana irdi kupe habu hari, lewote na tujurunde S9, irdi kupe habu hari, ngetungu hamba ukana e bateringi yona mro mwinji. Ngetungu hamba ukana e bateringi yona mro mwinji. Izimiha, aizo ngarjuta haze sama za hato kasi tinda siraka. Izima kusudi, iliri jonjia uharimwe darasa ya hatu. Kartuta harilate wakati mwinji, wala kartumla tizani wakati mwinji. Risari himidi ya Mwenyezi Mungu, harimwe parti ya mwando. Rihimidi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ritaha zerahma za Mwenyezi Mungu zendeleye mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Aizo ya baba sanarinjie uharimwa ye darasa direkti watina ukari lata wakati mwinji. Ye zendongo za uhimidi ya Mungu neze shukra za hatu wara wasuli o mwezi mtukufu wa Ramadhani. Rilona mora wasuli yetu ya Ramadhani. Rito hamdilu ayo hafatiha shanga sinamonga rifungao. No walua wadi watu ujofunga sha walona mo watu hufa jo wahafa. Rizamba umandoni harime parti numero enila. Ikawo yikupeha nga mjore samihi. Banda abo rinjiyo harimwa ye ze suifa za mtume. Enamna kuranza ni mahabba ya haheda. Nasi rezamba nronronro e mahabba ya mtume sallama inamna kuranza ngaromba Mwenyezi Mungu ya ritanganye sina mtume mbevoni ngaromba Mwenyezi Mungu ya jailie rikesi na yo harimwa ya jannatul firdausi ngaromba Mwenyezi Mungu rikaye majirani wa mtume sallallahu alayhi wa sallama aizo ngarjonji ya abasayinu o harimwa ya darasa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ya rininke za kheri rimambia nukana za dakika za mwiso ngarjurenga masuala ya hanyu uriajibu Yema kestinyo urjo kaudo ya renga mrungu beho harimwa e numero telefone 07 ngo tuanzika texto ngo beho texto utipari ya ukange juhamba okipe tobeha texto basi harimwa ye mesaje ya he numero telefone 07 53 45 21 42 ubehe le suala la gago ngarjo li jibu inshallah taala e karsa wa sulumu sizoni ngaranza urdo timizi na kabula ishalere mbuli ni mpihesha hula mlekeze shahe iftar ya ulekeza kartuanza rado renga wakati mwinji aizo ya baba sanga rjo njia ishaleba za dakika mono deja nga sina 19 ya wana nzinga sina 19 ngaranza urebezeri siye na kabula wanrojo wahi walekeze esha hula watukufu narinjie uharimwa ye darasa ya hatu urandise rahare janji ya uharimwa ye darasa nga mwono nga masu alatanu ya ni waswili nga mjoni samihi nga rjo ya jibu mwisizoni nga mwono deja nga wandu wa saveha masu alatanu wano nga mnyawo ni masuala hanyu ngamono ye masuala hanyu ngarju ya jimu ngabotuwa mbukane darasa izia shanga muzisole suala kabastabu ye suala ngarju jimu mrato behe masuala ngamono dijanga masuala tanu ya sayahaja wa harimu ni mero telefoni kabwanruwa behe masuala vanu ngamiaono ngarju ya jimu inshallah taala buhari yavu narendele darasa
alafu ye ulo na suala la huswe tumu ya Ramadhani na hizo na hizo. No, haina suala ulo ni hizo haswa haswa. Hawu injinde zinongo za huswe Ramadhani na hizo pia arjojibiwa. Ili mratu joka na taradudi hoda honi, mratu joka na harara hoda honi. Haizo abasa inu ngarjunjia uharimu wa edarasa. Ngabo mru ya uzisaba la arie volumu ketuhenda. Uhahe ezahe minzi na volumu ya vili. Au kati heze volumu pio harimu ya telefoni. Haizo yabo ikanga mru ya uzisa volumu yabo besena heze uhahe. Auka harimwe telefoni inu, nilo niyo inu, ye volimu ihea pia. Ntina bahanu natuheze volimu. Aizo, yavo e utuishia ngujoni samingi ya heze volimu ohahe. Ngujoheza ye volimu ohahe ya utuishia. Imana ntina volimu ya ushinda nenjeze hojumwe telefoni. Yani, ye telefoni 100% tiheza. Ye telefoni tiheza 100% ye telefoni ihea. Yavo mru ngujona mbia ni vunguze. Kama mungu na mbiyo za volume, mruna na mbiyo kana bofundi rijota ha ubunguze. Shambra tina beni heze. Aika ni heze, abumungu jamba ni zime e telefoni. Mruna mbiyo kabofundi zima e telefoni. Shambra tina mbiyo kana ni heze, aukaye volume tiheza pia. Walanyasi tina wala mbiyo kana volume mbiyo normal. Aizo, garitaho samaha, e ujona mbiyo kabofundi heze volume na hezo hae. Eka kejakiri, na nambiye mimi kabofundi zima e telefoni. Kakavati volumu ya satena. Tisati heze volumu pia. Abumru na tina mbekani heze volumu. Ana tina volumu. Tina ushinda ni jomowe telefoni ni bomowe. Na njeze pisa za volumu. Ito tindeza kazi waba. Aizo narinjie uharimu wa edarasa watukufu. Releze ze habari sita. Zabalia umwezi mtukufu wa Ramadhan. Jana rivumbua zembili. Iriwasuli uharimu wa eararu. Ndo mahala razia. Ngeri jirirenge 5 minuto umwezi zoni. Irimweleze nimbabi zinji. Joko mwelezani, aizo narendele buwa tukufu. Rimwandisi zani, ezahusu kana e Ramadhani, omwezi mtukufu wa Ramadhani, omwezi mtukufu wa Ramadhani, unu uribalilia ye Qur'an. Omwezi mtukufu wa Ramadhani, uribalilia ye Qur'an. Ubalia ye Qur'ani idubisiwa omwezi wa Ramadhani. Rimweleza ni jana uharimu epizodi. Numero e, enamna ye Qur'ani utukufu hayo ni namna huisoma rimwelezane za husu Qur'ani na utukufu no huisoma mwezo atumu rimwelezane ntuzirejeza. Banda avori ja ye parti numero 2 ya heze nongo 6 za baliwa netum. Releza mbahindu ya mbao kiyamu. Dondodo juhe masihu, wanruwe swali, we soma Qur'ani ye masihu, we fanya ibada ye masihu. Shamru ativite masihu bure, shamru ya fanya ibada na usoma. Rimwelezani lebaki ya lavili la husu ye masihu, no utukufuwa ye masihu. Pia rimwelezani. Kabati mbatabu, jana rimrajisi zani, haina mrongo za husu ye masihu ya ufanya ibada na utukufu. Pia rimwelezani. Rija ye nukto ya raru. Rihisa rizia yavo ya husu ka omwezi wa Ramadhani. Unundo mwezi ya nkodo ya Badru ya Kawano. Unundo mwezi ya masahaba majana mararu na kume. Nane katsan katorz de kompanyo de profesalam wakaunikiwaze daraja neze swifa waduambilo ka wanu ndo wana wabaduro. Yani ndo wanru wawana ya nkodo ya Badru. Sihamba ukana ndo wana wa Badurwa. Ndo masahaba wa wana enkodo iyo. Yani tide masahaba pia, masahaba waka wenji. Shando wa hunre bahati. Ndo wa hunre chance wahenda harimu enkodo iyo. Waka majana mararu na kumena nne. Ni masahaba waka wenji. Imana watuka wenji hojuma yao. Hauka imasahaba kwa jajipanga wende wa wane enkodo. Abanangabo nungo za tumu rujoka ujatina buhari ya wanamkera. Banga za jawuzi nungo za tumu za hera mavali pia nga juja buhari vana armazi nungo za bale tumu. Ayuzo ya mkodo inu ya wano omwezi mtukufu wa Ramadhani ya mbuwa wende mkodo ya Badru ya masohaba waka majena marara na kumena nebas. Zabari ndi ni waka babi titi. Hauka wanuku wajajipanga wende wa waneger. Wanuku wajajipanga wende wa wane mkodo. Mtume salama kajaju wakanga mkodo ya masohaba kwa joblijewa. Kwa jambi lo kanarendi nandira wane mkodo. Kwa jajwa kaila mkodo mku yendo ya wano. Shaya stu ya suwa ika mna nrongo mtiti. Ema sahaba. Wadungwa maka. Wadungwa. Wabohwa ze mali za hao. Wabohwa ze nyumba za hao. Wadungwa nansi. Wadungwa wenza wa Madina. Haizo wanruwa maka. Warenge ze mali za hema sahaba. Warenge ze nyumba za hao. Warengo mulukuwa hao. Wamiliki. Yabohwa dhulumu ema sahaba. Wadungu, warengeze mali, warenge majumba, warenge pia.
Vahema sahaba walo Madina. Wambilwa ze habari ziwasuli mtume ya Rasulallah. Abu Sufiani, wakati Abu Sufiani nge kafiri. Ujoka ujasilimu apre. Ambilwa Abu Sufiani, habali ya mali za huwa nduwa Maka. Gwende wa Shami, armazenti za Siri na Jordan. Wende wafanye business, biashara, wahule commerce. Vahema mtume mba, naritapilio wa nduwa wa onziani. Rirengeze mali za hatu, razulumi wa Maka. Mwelewe hadisi. Haizu mtuna wanoka woyabu Sufyan. Habala wanrumengo mine, current person. Haizu wanrum majana mararu, wajutosha. Yotim kodunku, yotim pake maswaba pia, wajibale pia. Haizu kwa jambi loka naritwenda sonti pia. Mtuambo kana haini ujoshinda ya ridunge. Iwanzu ya ridunge na ridunge. Ujoshinda ridunge na ridunge. Haizu emasahaba waroga waka washashi. Banda mga masohaba tena waroga wakaharimu mkodo inu wakaye majana mararu na kumenane. Sha Abu Sufyan, woyabalazi la maliondo ya hule ze biashara abesho wangu wa Maka. Ze habarizi mwaswili honziani. Hambilo ukana, vanu Muhammad habalo wanrohahe, mwajowo mkalilie ni honziani, warengezi la mali wenza, wakwezo maliza hawa masohaba wadhulumiwa. Izo dizi maliza hawa masohaba. Wadhulumiwa, wadungwa, zirengwa, makafiri warengezi maliza hawa masohaba wangu watu kufanya biashara. Ya hawa masohaba wanuka inu ufursa, nilarengezi maliza hatu rarabu wazo. Watitu waranti warengwa wadu ufanya biashara zima lizao. Ayuzo, mtume sala salama kaja obliji o wandu. Abu Sufyani woyambi ilo zikhabaruka Muhammadi habala wandu, na woyendo mwezo watu murlo ni unu, habala wandu, na abu miyongo ni mwezo nungo muhimu na nzumzi jubu watu kufu. Na nzumzi jubu watu kufu. Timwambia nuke Qur'ani, idzubisi wa omwezo wa Ramadhan. Ngenjua kendi la zahabari za yungo diya batu. Ye Qur'ani, idzubisi omwezo wa Ramadhan. Baseka uduanza wangaliye. Yesuhufu Ibrahima udoshie shio yonde shio yesuhufu deze wao izomba wao ama tablo zaniki wa mtume Ibrahima yaeleze umati wa hahe zidzubisi zo mtume Ibrahima ye masihu ya mwando ya he Ramadhani ye premier nu ye masihu ya mwando ya he Ramadhani do masihu mtume Ibrahima ya veshewa esuhufu Ibrahima mtume Musa ye taurata ya kaunikiwa, de taurata mchumusa kaunikiwa, hanikiwayo emwezi sita ya huo mwezi wa Ramadhani. Subhanallah. Mtume Musa, ye taurata ya kaherewa, hanikiwayo yesizie mjuru de Ramadha. Hanikiwayo mwezi wa tumu mwezi sita. Mtume Isa, alayhi salam. Mtume Isa, haerewa ye injili, de Biblu, haerewa ye injili ye mwezi kume nandaru ya ho mwezi wa Ramadhan. De treziye mjuru de Ramadhan. Haerewa ye injili, de Biblu, ye treziye mjuru de Ramadhan. Mtume Dawuda, alayhi salam, mtume Dawuda, haveshewa ye zaburu. Haveshewa eshiyo sha zaburu emwezi kume na nane ya ho mwezi wa Ramadhan. Ya ilahi, ya ilahi, ya ilahi. Mtume Dawuda, haveshewa eshiyo sha hai. Yende yelezo umati wa hai. Basa haveshewa ye mwezi kume na nane. Dizweti ye mjur de Ramadhan. Vahe mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam haveshewa ye Qur'ani lekumelahwisa lahetum ya Ramadhani ye masihu ya he laylatul qadr. Subhanallah. Yawe karudanza rangaliye ye suhufi Ibrahima ne suhufi Musa ne Taurata ne Injili ne Zaburi ne Qur'ani zonzi pia zidzubisiwa omwezi wa Ramadhan. Eba bungabo za satse na bowandu. Eba bungu jokanza uzise sualoka omwezi unu mtukufu hauje. Eba bungu mwanadamu. Gujo kanza juzi se suala tena uje. Yajo kanza juzi kabofu. Kwa mbo mwezi unu mtu kufwe Kurani zu. Tide Kurani basi. Ya watana wambia. Hata ngonzo nurepete tena kalu ya satena. Yesuhufi Ibrahima. Yeshiyosha mtu Ibrahima kaherewa. De mwezi ya handa. De masiku ya mwandu ya ho mwezi wa Ramadhan.
Ya mwezi sita ya Ramadhani ndiye Taurata ya kahero mtume Musa. Ya mwezi kumi na raru trezi ya Ramadhani ndiye Injili Biblu ya kahero mtume Isa. Ya mwezi kumi na nane dizwiti ya Ramadhani ndiye Zaburi ya kahero mtume Isa. Ndiye Zaburi ya kahero mtume Dauda. Yele kumelahu isalahe Ramadhani ya hema siwa hailalatul qadri ndiye wakati ya Qur'ani ya kahero mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Yeri tambehe karibode suwa nrulona mora wasilo mwezi wa Ramadhani. Yeri tsambe karivode sonrulona mura wasule tumu ya Ramadhani. Yeri tsambe karivode sonrulona mura wasulo mwezi wa Ramadhani. O mwezi yeta urata ya zuba ne injili ne zaburu ne suhufi ne kuru. Ya Allah, ya Allah. Bado mwezi unungo na mferi. Bado mwezi unungo na habarisha ndabo wenji watu urambua. Ndabo wenji, wallahi ingabu atawandu watu udishangaza bofu. Hawkawa wandu wenji watu urambua. Atamu kujuzi isu, kabuwenja misuri, kaharimwani kabuwa juzi isu, kabufu, kabuwa juanza usali, kabufu, bane Kurani zubu mwezu watu, mwezi yo zadunga, wazi zubu, kabuwa juanza juzi isu, bahi repositio ijija, watina kamura juzi isu, repositio ijijani, aizo, basi wala Abu Sufyan, ya bali wazi khabari zaerewa, hajulizu wazi la khabari, ukana Muhammad, abalia, owanruwa hae, wasangwa onziani, wajua mziani, hachanje nzia, hachanje direksyon. Ha changé mahala habirimala hunwaji Abu Sufyan a changé direction habiri hunwaji basi voya changé direction ya vira hunwaji zihabari ziwasuli Maka ziwasuli Abu Jahal na Abu Lahab ngojoka makafiri wa mvu majindu mai yakana rohombi na ulagini wa kwanza bwele dzitso one mtume uwadui wa hao watsibwele dzitso wa ono mtume Abu Jahali hambiwa ukana vanu Muhammad habala wanruahe Madina ngwajo wazie Abu Sufyan onziani warengezi la zindu. Vahewala Abu Jahali na mtsanganyo wanruwa Maka. Watsanganyo wanruwa Maka. Haba na ribale jeishi na fijo harda uzisa. Hauzisa wala mruka Muhammad ngwa uwanga. Hambilu ngwa wanrungo za majana mararu na wana wangu. Vahamba ngaranzori keshiwi mil plus. Ranzingo 300 na 14 ya wasi singa nzaureke mil plus makafiri mwavu wa unjiliwa. Hauzisa. Ewa bali ya farasinga, yani shevali. Nazila shevali za uwanenko. Ewa bali ya shevali nga. Hambilo bali ya farasimbili, shevali, doye shevali. Shevali mbili. Haba hamba ena ribali nga, na ribaliye shevali zinji za uwana. Shevali zinji. Hauzisa. Ewa bali ya ngamia nga. Hambilo bale wanangamia washashi wabahize shahula baena ribali ngamia mengo na mengo zibahize shahula na mvinyo wanruwanwe rende rangamize. Abu Jahal ambe objektifu. Ngutuanzenda uwe mtume ya uwe masohaba wawo watike mrujo ambo Muhammadi dunia ni tena. Abu Jahal hasaha renge dekramba ino chance. Ino bahati raihunra ratsupa raihunra. Abu Jahali hamba inu bahati rakahutaha, reelimine Muhammad wakartashinda, hata wenzahe Madina, abasa rehundu ye shansi, rehundu ye bahati, na reveze, rendera mangamize, remuwe ronroha. Abu Jahali na Abu Lahabi wa unjila lejei shilo, wabala na wanawashe. Wenji wakodi ngoni wadotashime, ngojue kamrungu tunuashime ni mzade, wazi nangozo kamuhimu, wabali uangu wala pia. Banabala mtume wasa waroha ngonziani. Kwa jajua kwa makafiri, kwa joka urudiwa pange, jeishi wa jonziani. Kwa jajipanga na mkodo inji. Shawajipanga wandu wawane wandu mengo mine basi. Aba hangiyo wandu zihwi na mkodo ya mvu na silaha nkuu. Ni masohaba sango onziani. Kwa joko fanya. Wawasuli onziani, zikabari ziwasuli mtume. Ukana Abu Jahali na Abu Lahabi wabala jeishi jinji. Na silaha nkali, wajawa wanenanyi. Undo mwezi unu wa Ramadhani. Undo mwezi wa hushinzi bwa. Undo mwezi mtukufu bwa. Undo mwezi wa ribalilia ye nkodo ya badurwa. Undo shio wana wa badurwa. Undo mwezi unu unurlo unu mwezi wa Ramadhani. Undo wa ribalile victoria he badurwa. Undo wa ribalile wana wa badurwa. Mashujaa wa subuti. Rujoka hundra zekhiri za huwa nruwa. Ye shari shendele maadui watuanza ishedini ya mgu inu. Ishia bumzee. Basi ye masohaba zikabarizi wa wasuili. Mtume haka ushiye masohaba. Hawa uzisa suala uka tijiliwa ni habari. Tijiliwa ni formasyon. Vanuka rajakara jipanga mkodo ya anju. Ye makafiri tambilo uka wasawa depanse mil. Na shevali zinji.
na silaha zinji na wanru wenji singa simajana mararu basi. Ze farasirlo ni zombili basi. Ingarjoko ufanya ze shevali ni zombili nga siwashashi. Yema sohaba nge bido warongo. Waka mrubala juha rongo wa. Wolo haomaka. Dawa kuhambwa dema muhajirina. Wanuhambwa dema muhajirina. Uhambwa dawabi dema muhajirina. Muhajirina dawala waroha maka henda Madina. Wakuhambwa dema answari. Udosha answari. Answari do wandu wa Madina. Wanusuru mtume. Wanusuru na wala wadungwa maka. Uhambwa ma answari. Ikawishi ya answari wa wandu wanusuru mtume. Yani dawala wa Madina. Legend de Madina. Uhambwa ma answari. Wala wa maka uhambwa muhajirina. Muhajirina. Walio hadisa yao. Haizo wala ma answari ngobala. Wala wa maka ngobala. Wadunga na mtume. Kumtume haba nerezatu. Wadunga na. Ngabo mru wa maka harongoa. Abu Bakri Siddiq. Harongoa. Hambia mtume kia Rasulallah. Ngasi tayari. Deshwa ngasi mbabititi. Na rendebo mtume. Bari roho wa mnyezi mungu. Ika rendeli wa shindi. Alhamdulillah. Renderi shindu. Angarujenda mbebo. Abu Bakri Siddiq. Kumambia mtume. Ika rishindu. Sitonda mbebo. Rishinda, wazina wazukishi. Mtumadaza kadajibu. Wajuka sohaba wa sata ina rongo. Mtumadaza. Umar ibn Khattaba rongo. Ukanga sitayari bu mtumibishu angasi babititi. Kairi rende. Mtumadaza kajarongo. Wajuka sohaba tena adombwa Al-Miqdad. Ibnu Ma'addi. Yakrib. Ibnu Yazid. Al-Miqdad. Ibnu Ma'addi. Ibnu Yakrib. Ibnu Yazid. Hajuwa himi. Wakana faras. Hakana shevali. Hambia mtume ka narende bu mtume. Gasonziani, kabatiza urejei, narende. Anu inde dini ya mungu, narende. Mtume adaza. Yungo jemani mtume adaza. Hauka owa nruwa luba ala ima jane mararu wano. Yetro sankatozi wano. Wanu owenji wanu wa Madina. Wanu maansori wa Madina. Alafemba vititi waka nrongo za katreve. Waundo wa maka. Wala wa maka, wabode mamuhajiri na walohari mwe grupu wano, wakandongo za katreve kwa jadepansa ikatreve ndwe. Alafuye dwe samplwisi wa uwa Madina. Na wandu wa Madina, wafanya mkataba, wana mtume ukaa, mwajunu suru mtume, Madina, yati uluwa ya Madina, yati tabishiwa, wafanya mkataba. Shakwa jama rongo za henda mahala mbali. Alafu mtume haunoka uwa rongowa, wanuwa maka wansipia. No walo wenji wanuwa Madina kabati ya rongowa. Mtumadaza. Mtumekajare ponde. Mtumekatufurise wandu. Wanzo wanu wajito lekezi rogoza hawa. Chakatuanza furise wandu. Ya walazimisho no. Mtumadaza. Kajatafiju. Wakaso hababa la wa Madina. Woye hamwa Saad ibn Mu'adh. Ye sohaba woyibu mzee. Woyinde sohaba. Wakati ya hafa. Ye arshi ya mungu. Udoshi arshi de tron. Tron d'Allah. Ye tremble. Subhanallah. Ye arshi ya mnyezi mungu. Ye tron d'Allah. Wakate sahaba wo ya hafa. Ye arshi tremble. Ye tremble arshi ya mungu. Gojima na ya tremble arshi ya mungu. Yo furaha. Hawe roho yake mruoi ihe ya uho mbinguni. Iyo furaha. Hawe roho yuha uho mbinguni. Base arshi ya mungu itramble he furaha. Wajoka ulahikie roho yake mruoi uho mbinguni. Ya Allah. Gabo wanaume bomro. Gabo wanaume duniani. Gabo wanaume duniani. Gabo watukufu duniani bumze. Gabo wangu watukuzwa duniani. Gabo wanaume wakweli wabidi wajulwa. Tifangi mzaha wangu wawo. Gabo wa nadamu kweli walodu ya jibani watukuziwa. Saad ibn Mu'adh. Gabo watu kufutega. Shabo garendili yao. Base sohaba wenye wangu wa Saad ibn Mu'adh. Ika huzi so wana hatue sohaba woyahima. Urongo. Utiyo mtume kurwaji wikaye mkodo ya badura iwa.